Samsung Galaxy S23 Ultra ina simu mahiri ya Android iliyotengenezwa na Samsung Electronics. Ilitangazwa namo Februari 9, 2023 na ina simu ya juu katika safu ya Samsung Galaxy S23. Inaendeshwa na kichukataji cha Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 na inakuja na chaguo zenye hifadhi ya 256GB, 512GB, 1TB na 1.5TB. Inakuja na skrini ya AMOLED ya inchi 6.8 yenye azimio la 1440x3088 na kiwango cha kuburudisha cha 120Hz, aina kamera ya nyuma ya quad lens ambayo inajumusha lenzi kuu ya 200MP, lenzi ya pempan.